food. Again, we pay for food in primary schools. And then we have to clothe ourselves. An intern teacher is a disoriented teacher. An intern teacher is a disturbed teacher. An intern teacher is a disrespected teacher. An intern teacher is a teacher working in very dilapidated conditions. An intern teacher is a ticking time bomb. These people behind here are going to explode very soon. Cannot put people in internship, people who have been out since graduation in 2018, 2016, and you call that internship. We are asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission to make sure that we are confirmed as soon as possible. Otherwise, we are not going back to class because we are demoralized. I want everybody to rise up. I want the parents to rise up. I want everybody else in this country to rise up and say no, because we are killing the future generation. The amount of money they are paid. We went to Bomet here, Kericho. An ECD teacher is earning 30,000. And a teacher who is employed, a graduate teacher, 17,000. That is disrespectful. Na mtazamaji, tukisonga mbele, ni afueni kwa wanafunzi 540 kutoka wadi 45 za kaunti ya Bungoma wanaotoka jamii zisizojiweza baada ya kupata ufadhili wa elimu ya shule ya upili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Gavana wa kaunti hiyo, Ken Lusaka, aliongoza hafla ya uzinduzi wa mpango huo wa ufadhili wa elimu. Amehoji kuwa mpango huo unalenga kuwasaidia wanafunzi hao kuendeleza masomo yao ya shule za upili na kuwataka kuweka bidii masomoni, ili kauli iliyoungwa mkono na naibu gavana Jennifer Mbatiani, aliyehoji kuwa ni fursa kwa wanafunzi hao kupata masomo, akisema ndio njia pekee ya kuhakikisha kuwa wanakuwa na maisha mema siku za usoni. Tulisema wale ambao watapata max 350 and above ndio watapata scholarship, lakini not all can get 350 and above. Kuna wale ambao pia kwa sababu mbalimbali upungufu, huwa nasema mtihani na changamoto mingi. Unaweza kwenda kwa mtihani umesomea kitu inaitwa frog na wameleta rabbit, then unajibu vitu zako ambao zile ulisoma hazikukuja. Bahati mbaya you don't get the marks that you expected. Wao pia hatuwezi kuwawacha nyuma. We cannot leave them behind. That is why we have allocated 4 million to go to bursary to cater for wale ambao hawatapata scholarship. Na pia nishukuru wafadhili wengine, KCB, Family Bank na Cooperative Bank, kwa sababu pia wametusaidia scholarships ambao wenzenu pia wamepata. Young girls and boys, you are going to get the best education. And this is the only time muko nayo. Some of us, we have played our part. Mimi nimecheza nafasi yangu nikiwa governor wenu. I'm serving my last term as a governor. I don't know what I will be tomorrow. But I need somebody to come and take over from me as a governor. I need somebody to come and take over from Didmas as the member of parliament. I need somebody to come and take over from Dr. Wamamili as CC Education. So what we are doing today is managing succession. Kwa hivyo wazazi, ujue ya kwamba sheria inasema ukiwa na mtoto ni jukumu lako kulinda huyo mtoto, ni jukumu lako kuprovide for that child. Wazazi wengi ambao nimekutana na wao wanakuja wanasema mimi nina watoto wako shule na mimi sina mbele wala nyuma. So ukisema una mbele na nyuma, huko unasema nini? Na wewe ni mzazi na mtoto ni wako. Wazazi tuwajibike. Tunaposaidiwa sehemu fulani, pia sisi tufanye bidii, tuhakikishe pia tunafanya kitu ili kuchangia masomo ya watoto wetu. Sisi tungependa kwa masaa machache wale ambao wanahusika, wale walimu wakuu ambao wanasimamia hizo shule pamoja na machifu, watafute wale wanaume ambao walipatia wale wasichana wa shule mimba, majina yao yajulikane, sheria ichukuliwe, because we can only complement the efforts against teen pregnancies if we are going to identify and segregate those who are perpetuating those heinous acts of impregnating school-going children.
Na mtazamaji, katika visa vya mauaji, polisi mjini Machakos wanaendelea na uchunguzi wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo cha Machakos aliyepatikana amefariki chumbani mwake mapema wiki jana, kutathmini kiini cha mauaji hayo. Kulingana na OCPD wa Machakos, Emmanuel Okanda amesema kuwa mwili wa marehemu ulipatikana tayari, mwili wake ukivuja damu kichwani, huku mwili wake ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Machakos level 5. Washukiwa wawili wanaendelea kuzuiliwa na maafisa wa polisi kupeana muda wa uchunguzi kukamilika. In the wee hours of the morning, police officers at Machakos police station got information of a murder incident that had happened at Kataloni, which is about 4 kilometers south of Machakos police station. The scene was visited and it was established that at Diaspora Rentals, a second-year university student who is undertaking Bachelor's of Education course was murdered, and she was lying on a mattress in the room where the incident is suspected to have happened. We found the body of the victim oozing blood from the nose, ears and... Na kwingine kwa mtazamaji, biwi la simanzi lilitanda katika familia moja eneo la Kamunyu, Gatundu, kaunti ya Kiambu, pale msichana wa umri wa miaka 16 kuzama maji na kuaga dunia katika mto wa Chania wiki jana iliyopita, akijipiga picha jioni ya siku ya Jumanne kabla ya kufungua shule. Rosemary Njeri, ambalo ni jina lake, aliteleza alipokuwa akichukua selfie almaarufu kujipiga picha na marafiki zake wawili pindi tu akateleza kwa bahati mbaya. Juhudi za marafiki hao kumwokoa hazikufua dafu na kuitana usaidizi kwa wanakijiji wa Kamunyu kumtafuta, japo giza na mawe yaliyojaa mtoni humo ikawa vigumu kumpata. Kulingana na familia hiyo, walisema tayari alikuwa amejiandaa kurejea shuleni kwa muhula huu wiki jana, ambapo mauti hayo yalimpata kabla ya kufungua shule. Tuna huruma kwa kuachwa na mtoto wa shule wa kidato cha 3, kwa maana mama yake wameachwa na huzuni. Hata sisi tuko na huzuni kwa vile walikuja kupigwa picha huku. Haikuwa furaha yetu. Tungetaka huyo mtoto asome, asaidie mama yake. Kwa hivyo tunasema pole. Mahara tuko ni mahara dangerous. Bahari kuko na mawe, ni bahari dipu. Hata nyinyi mkiangalia huko mnaona hata hakuna maji inapitia hapa juu. Kwa hiyo maji inapitia kule chini. Sasa hatuwezi tukajua huko chini kuko namna gani. Sasa tungeomba tu serikali yetu kama inaweza kutusaidia, saidie watu wa familia tukaweze kutoa hiyo mwili. Tungeomba sana sana wakati kunatokea janga kama hili, timu ya County Rescue Team iwe na watu wengi experts ambao wanaweza kuja na kutatua jambo kama hili. Huyo msichana ameshatuacha. Ni msichana mdogo sana na tuna huzuni mingi sana. Kwa maana kuwazwa na msichana kama huyo kutuacha sio jambo nzuri. Na mtazamaji, wakulima humu nchini wamehimizwa kuzingatia kuwekeza katika mazao yanayoweza kustahimili hali ya anga humu nchini ili kuimarisha usalama wa chakula. Haya yanajiri ama ni kwa mujibu wa balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Kenya, Henriette Geiger, aliyesema kuwa idadi kubwa ya watu kote duniani inakabiliwa na uhaba wa chakula kutokana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, aliwataka Wakenya kukumbatia teknolojia ya push-pull inayohusisha kupanda nafaka mseto na mmea wa mbu ambayo hufukuza au kuzuia vipekeche ambacho husababisha malaria. Hata hivyo, aliwataka Wakenya kukumbatia mbinu mpya za kilimo, kwani mabadiliko ya hali ya anga ni jambo ambalo mtazamaji limeleta tishio kubwa kwa usalama wa chakula, sio tu nchini Kenya bali kote ulimwenguni. Me, it's the first time that I'm here, and I'm very glad to discover this great experiment. ICIPE has been instrumental in developing technologies so that will eventually help the world transition into an ecological space. So I learned about the push-pull
technology that has been developed here, and I'm especially happy that there's an outreach to so many farmers. I learned that millions of farmers have already adopted that, and I should think every farmer should know that, every farmer, and the adaptation should happen in all the different climate zones, because in every part of the world people are struggling to adapt to ecological farming and organic farming in the interest of climate change. And I also learned that actually here at Nchini there have been already experiments and technologies developed that take into account the effects of climate change and how you can make agriculture more climate resistant. So I think this is a wonderful, wonderful way to make agriculture yield and not damaging. And that's the whole challenge. And the challenge all over the world is that agriculture was increasingly taking a backseat, and everybody wants to become a doctor and a lawyer, and nobody thinks of going into farming, which is a big problem also for food availability and food security. But of course, young people, they want to make money. And if there's no money in agriculture, they will go somewhere else. So with this technology, you can get much better yield, and the mix of traditional crop with cash crops is a way to help food security, but also to have a steady income flow for the farmers. Na mtazamaji, tukirejelea mauaji ya kikatili huko Roysambu, ni kwamba maafisa upelelezi wa makosa jinai wa DCI wanachunguza mauaji ya kikatili yanayoshtua. Ni kwamba msichana aliyeuawa kwa kudungwa kisu katika hoteli moja kuu ya moja ambayo inajulikana EBN, ambapo alihusishwa kudaiwa kuwa na mahusiano na mmoja rafiki yake, ambapo walikodisha nyumba katika maeneo ya Roysambu. Ripoti zinaonyesha baada ya kudungwa kisu na muuaji wake, mwili wa mwanamke huyo uliweza kukatwa vipande na kuingizwa kwenye mfuko wa karatasi. Maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Kasarani waliitiwa na kuzingira eneo hilo la tukio, huku uchunguzi ukianza. Mauaji hayo yanajiri siku chache tu baada ya Starlet Wahu ambaye alikuwa ameuawa wiki moja ama siku kadhaa kupatikana ameuawa katika nyumba moja katika eneo la South Sea, Nairobi. John Matara ambaye alinaswa na kamera za CCTV akiingia ndani ya nyumba hiyo na marehemu alifuatiliwa na kukamatwa, huku uchunguzi sasa ukianzishwa baina ya visa hivyo viwili. Kitu saa 9 za mchana ndio huyo customer alipiga simu akasema anataka nyumba. Kama tu venye si ufanya, tukamwambia pale tenda chukua ufunguo. Akachukua ufunguo na akatulipa. Sasa kutoka hapo tushughulikangi na customer tena. Tunawachanga mpaka kesho saa 4 za asubuhi ndio tutakuja. Saa 2 hivi nataka akanipigia simu. Kaniambia muona karatasi za black na kuna bed sheet ya white iko kwa stairs chini, na venye amefuata hiyo nini damu inatoka kwa nyumba yetu. Tukuje tubishie huyo client ndio afungua tueleze nini alikuwa anachinja. Hapo chini kama kufungua hiyo kitu imekatwa ni kama imekatwa na musumeno juu hakuna damu hata kwa nyumba. Imekatwa na hapa yote hii na hapa. Kishingo hakuna. Then hii imekatwa na hapa. Hii pia hapa. Sasa hii imewekwa kwa jwala moja, hii jwala moja. Hii ameweka mkono imewekwa hivi, ikaongezwa kwa jwala lingine ndio ikafungwa kwa ni sasa alikuwa anataka kutoka nayo juu.
Na mtazamaji, ikiwa hii leo tunaangazia masuala ya usalama humu nchini wa chakula, na baadhi ya wakulima wakiendelea kuvuna na kuweza kuanza msimu wa upanzi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Hii leo tutakuwa tukiangazia kaunti ya Bungoma, lakini kabla hatujasonga mbele ni kwamba tukiangazia kaunti ya Siaya, ni kwamba wakulima katika kaunti hiyo wanakumbatia aina mpya ya mbegu ya mahindi ijulikanayo kama bazuka, iliyotolewa na kampuni na mbegu ya Wakala Afrika kwa lengo la kuongeza mazao na kuboresha usalama wa chakula nchini. Hata hivyo, mwakilishi wa Wakala Afrika Collins Achapa amelimbikizia sifa tele aina hii ya mbegu ya mahindi, akisema kuwa inastawi haraka ikilinganishwa na mbegu zingine za mahindi ya sasa humu nchini. Hapo zoezi hili la majaribio la mbegu ya bazuka litaendelea na litaenda kama ilivyoratibiwa. Mbegu hiyo itatumika kwa ukuzaji wa mahindi maeneo mengi humu nchini, ikiimarisha usalama wa chakula na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. The bazuka rep in Akansa in Gimsab County. Bazuka seed is one of the product of Wakala Africa Limited, and as we say, bazuka is an improved hybrid maize variety, and it do well at an altitude of 800 to 1300 meters above the sea level. And mostly bazuka is a double cover, as you can see from most of our maize variety is a double cover. And in short term, bazuka plays a role of nipe nikupe. Means that the more you supply the nutrients to bazuka, the more it gives the product. And in some instance, it can give also three crops per maize. And as you can say, bazuka is tolerant to leaf diseases. Means that even though leaf diseases can attack them, but at some extent, it can fight the leaf diseases. And then bazuka had a good tip cover. And mostly, bazuka variety, when you see maize at the harvest stage, you see that the tip cover of the maize is well covered compared to other variety of maize that where most of them the tip cover is they lack tip cover. Means that those that production loss is high in the farm, and farmers go a loss at the farm level. And then bazuka, to some farms that have worked, do some field visit in East Game, bazuka can thrive in a striga environment where there is a striga weed. Means that it has a resistant striga weed, means that it can resist that striga infestation. And then, as you can say, bazuka is good for silage. Why am I saying silage? Means that bazuka at the harvest period, when you see about the stalk and the leaves, it is still green, but the maize itself is dry. So farmers that also want silage, that maize variety that they can use for silage, bazuka is the best alternative. And then at the early stage, bazuka can resist drought. Na mtazamaji, habari hii inatuweza kujiri mahali ambapo mtazamaji tunaangazia usalama wa chakula na utoshelevu wa chakula humu nchini. Mtazamaji, kama unavyojua, taifa la Kenya ni taifa mojawapo ambalo hukuza chakula kwa wingi kwa sababu ya rutuba na rasilimali ambazo zipo kwenye ardhi ya taifa hili la Kenya. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia swala la kuweza kuwekeza katika ukulima na wakulima pia kuweza kuwa na nafasi katika misimu mbalimbali ya upanzi wa mahindi, upanzi wa mbegu ama upanzi wa chakula chochote ambacho kinastahili. Katika taifa la Kenya inaaminika kwamba mahindi ndiyo kivuno kikubwa katika msimu wa vyakula mbalimbali humu nchini, kama kiwango kikubwa ikilinganishwa na baadhi ya vyakula humu nchini. Lakini leo mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia swala nzima kuhusu kaunti ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma ni kaunti ambayo inapatikana magharibi mwa Kenya, ambayo ni kaunti wanishi za kaunti mbalimbali humu nchini, ambapo tukizungumzia kaunti hiyo tutakuwa tukijua chimbuko lake na pia tukijua kaunti hiyo na ama serikali za kaunti hiyo
na tutakuwa tukijua rasilimali za kaunti ambapo inaweza kujiri na kuweza kuwafahamisha maeneo bunge ya kaunti. Tutakuwa tukiangazia hesabu za kaunti na mgao wa bajeti wa kaunti pamoja na baadhi ya mambo ama vyakula ambavyo hupandwa. Lakini kwanza kabisa, mtazamaji, kama unavyoona kwenye televisheni yako ni kwamba ukiangazia kwenye serikali ya kaunti utamuona kwamba serikali ya kaunti inaongozwa na gavana Kenneth Lusaka ambaye ni gavana wa kaunti hiyo, na ukiangalia jumla ya wapiga kura katika kaunti hiyo mwaka 2019 kulingana na data inaaminika kwamba ilikuwa zaidi ya milioni 1.6. Ukiangalia kwenye kati ya wanawake na wanaume kulingana mwaka huu ilikuwa ni 800,000 na zaidi, na wanawake ilikuwa ni 858,000, ambapo wanawake wanawazidia kwa asilimia ndogo sana wanaume kwa upande huo kwa wapiga kura. Na naibu gavana wa kaunti hiyo ni Mbatiani Jennifer Chemtai ambaye ndiye naibu gavana. Kwa yule ambaye hajui kaunti ya Bungoma ama ama mkazi wa Bungoma anaweza fahamu kuhusu kaunti yake, hii leo tumeweza kuangazia kaunti hiyo. Na tukisonga mbele, mtazamaji, kabla toka hapo, tutakuwa tukiangazia bajeti kuhusiana na maeneo bunge. Tutakuwa tukipata jumla ya wakazi wa mwaka huo, na pia tukiangalia sehemu za kaunti. Ukiangalia maeneo bunge ni kwamba Bumula ni maeneo bunge ama eneo bunge mojawapo ambao lina asilimia watu zaidi ya 215,000. Bungoma ya kati ambapo ina jumla ya wakazi 177,748. Bungoma ya mashariki utapata kuna watu ama wakazi wapiga kura 114,548. Bungoma ya kaskazini utawapata wakazi ama wapiga kura 121,317. Bungoma ya kusini utapata wako na watu ama wapiga kura 287,765. Ukiangalia Cheptais wako na wakazi ama wapiga kura 136,035 kulingana mwaka 2019 kama ilivyokuwa kwa jumla ya mwaka hiyo na data ambazo zilichukuliwa. Kimilili Bungoma iko na watu ama wapiga kura 162,000 mtazamaji na 38, na ikilinganishwa na tofauti kubwa huko Mlima Elgon iko na zaidi ya wapiga kura 78,873 kulingana na data za mwaka 2019 mtazamaji. Na tukisonga mbele, na ni baadhi ya sehemu ambazo tumetaja, labda kutaja maeneo hayo. Maeneo bunge kuna Bungoma Mashariki, Bungoma Magharibi na tuna Tongaren eneo bunge hilo. Pia tuko na Webuye Magharibi na tuko na Elgon, eneo la msitu wa Elgon Forest ambapo ni eneo bunge pia ambalo linajulikana likiwa na chini ya wakazi ama wapiga kura 3,000. Inakadiriwa kwamba kufikia sasa hivi idadi hiyo imeongezeka na jumla ya idadi hiyo itafikia milioni 1.6 mtazamaji. Ukifahamu kaunti yako ambapo ni nafasi ama ambayo tunaweza kuifahamu hiyo, inatupa taswira kulingana na uongozi na jumla asilimia kutoka mwaka 1979 kutokana na jinsi taifa lilipata uhuru, na pia kaunti hiyo ilivyokuwa na ilikuwa na jumla ya asilimia kubwa ambayo iliweza kuanishwa kuhusiana na ukuaji wa kaunti hiyo. Kulingana na mwaka huo ni kwamba idadi ya wapiga kura ilikuwa chini kiasi. Kufikia sasa hivi ilikuwa 500,000 ambapo hao ni wakazi na wapiga kura. Mwaka 1989 ilizidi kusonga mbele na ikaongeza kwa idadi ya 100,000 zaidi, ikafikia 679,000, na mwaka 1999 wakafikia milioni 1 ambapo ilikuwa asilimia iliongezwa asilimia 48.9, na mwaka 1989 iliongezea asilimia 34.8, na mwaka 2009 iliweza kuongezeka hadi milioni 1.3 ikiongezea kwa asilimia 35.9 kunradhi. Alafu mwaka 2019 mtazamaji iliweza kufikia milioni 1.6 mwaka wa hesabu ya jumla ya wakazi ama wapiga kura kwenye kaunti ya Bungoma ikiongezea kwa asilimia 21.5 mtazamaji, ambao ni sawia na yale ambayo yanaweza kuangaziwa kwenye kaunti. Na katika kaunti mtazamaji tutakuwa tukiangazia ni rasilimali gani mtazamaji kunradhi ambayo inachangia
kwa upatikanaji na ukuaji wa kaunti hiyo. Lakini kwanza kabisa tuangalie mgao wa bajeti ya kaunti ya Bungoma kuanzia mwaka huo tangu ugatuzi ama serikali za ugatuzi kuanzishwa kufikia sasa hivi mwaka jana, ambapo waliweza kufanya mgao wake na serikali kuu. Inaaminika kwamba kwenye bajeti ya kaunti ya Bungoma iliweza kuwafikia mwaka 2022 mwaka 2023. Katika uongozi wa Rais William Ruto, bajeti ya pamoja na serikali za kaunti ya Bungoma iliyoidhinishwa na bunge la kaunti ilifikia shilingi bilioni 12.91. Mtazamaji, ni ambapo ni baada ya gatuzi kuanzishwa mwaka 2013, zilijumuisha shilingi bilioni 3.8 kwa asilimia 30 kwa ujumla zilizotengwa kwa matumizi ya maendeleo na shilingi bilioni 9.1 zikitengewa kwa asilimia 70 kwa matumizi ya kawaida ya kaunti. Inaaminika kwamba kaunti hiyo inafanikiwa kupata zaidi ya bilioni 10 kuwafikiana na malengo na matakwa yao kulingana na kaunti ambazo hupokea asilimia kubwa ya mgao wa bajeti ya kaunti. Na isitoshe, kuna baadhi ya rasilimali zinazochangia kaunti hiyo kuweza kupewa nafasi ya kupewa mgao mkubwa zaidi. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, kuanisha na kile ambacho tunazungumzia kuhusiana na usalama wa chakula nchini. Kwenye kaunti ya Bungoma, uzalishaji wa chakula upo kwenye kiwango cha juu zaidi kwenye asilimia kubwa. Lakini tukiangazia rasilimali hasa kwenye kitengo cha kilimo, ni kwamba mimea ya vyakula ndiyo ambayo inapewa kipaumbele kwa asilimia kubwa. Na tukizingatia vyakula ambavyo huwa vinaweza kupandwa huko ni baadhi ya vyakula: mahindi, ni miwa, mhogo, maharagwe, viazi tamu pamoja na mboga za kijani, viazi karai na wimbi. Ni baadhi ya vyakula ambavyo hupandwa vya kutumia ama vya kukula ambazo si za mauzo na pia huweza kuwa za mauzo. Na katika viwanda uanishaji katika ukuzaji wa chakula na rasilimali, viwanda hupeana ajira kwenye kaunti ya Bungoma, ambapo pia imeweza kutia fora kuweza kuwa na nafasi kubwa kufanikisha matakwa yao kama kaunti na kupewa mgao mkubwa zaidi. Katika viwanda tunapata kwamba kuna viwanda vya miwa katika uzalishaji wa sukari, ambapo pia ni baadhi ya chakula ambacho hupandwa ama zao ambalo hupandwa kutoa aina ya rasilimali ambao ni sukari. Na pia tuko na viwanda vya pamba katika kaunti ya Bungoma, ambapo hii mtazamaji hupeana nafasi kwa wakulima ambao huzalisha ama hupanda pamba kuweza kuuza pamba zao kwenye viwanda kama hivyo. Waanishaji na hilo, kuna zaidi ya viwanda vya tumbaku ambao ni mmea ambao huuzwa kwa utoshelevu wa fedha katika kaunti hiyo. Na pia kuna zao la kahawa. Kahawa pia hupandwa, ni mmea ambao hukuzwa na pia kwenye kaunti hiyo na wakazi na maeneo hayo ambao labda uwe ni mkaji wa Bungoma ama ni mkaji wa maeneo hayo, unaweza kunafahamu ni kipi kinachojiri kwenye kaunti yako. Kwenye nafasi hii inatupa fursa mtazamaji kuweza kuzungumzia pia ufugaji. Kwenye upande mwingine ni kwamba kaunti hiyo ina asilimia kubwa ya ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo asilia na tukianuia na jamii ya Masai. Ni kwamba pia wao hufuga ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na punda, nguruwe na kuku, hasa pia huzalisha asali kupitia kwenye mizinga nyuki. Ni kaunti ambapo mtazamaji imepewa kipaumbele na uwekezaji mkubwa katika ufugaji. Ufugaji ambapo pia ni kipato cha wakazi wengi kwenye kaunti ya Bungoma. Tukiangazia hilo, tutapata kwamba ng'ombe huwapea pia rasilimali ya maziwa ambayo huuza kwenye viwanda vya maziwa, baadhi ya viwanda ambavyo ni uanishaji kuhusiana na kutoa fursa za ajira kwenye kaunti hiyo na pia kuongeza rasilimali zaidi za kaunti ambapo hupewa zaidi ya mgao. Na tukiingia kwenye rejareja za biashara, ni kwamba biashara pia ni kiunua mgongo ama kiuna uchumi cha kaunti hiyo. Biashara ambapo pia ni ukuzaji mkubwa wa mapato ya kaunti. Tukiangazia uuzaji wa maziwa kama mojawapo ambao tumetaja, ni ufugaji ambao pia umetia fora katika kaunti ya Bungoma. Na uuzaji huu pia unaashiria kwamba kaunti za Bungoma ama kaunti za magharibi huwa zinakuza zaidi ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku inamaanisha kwamba jamii za Awaluya ambao ni jamii ambao zimejikita katika mizizi na makabila mbalimbali baina ya jamii hiyo, ni kwamba wanafuga kuku. Lakini kaunti ya Bungoma tukiangazia ni moja wapo ya kaunti za magharibi ambazo wengi wa wakazi ni wafugaji wa kuku na pia wapandaji wa miwa kwa wingi.
ni kwamba viwanda vya miwa vimeweza kutoa uzalishaji wa ajira, uzalishaji wa fedha katika kaunti hiyo na uzoefu wa kuwa na rasilimali zaidi kwenye kaunti hiyo. Na tukisonga mbele, kuna maduka za kibiashara ambayo pia huhusisha upatikanaji wa mapato ya kaunti ili kuweza kukuza ajenda na baadhi ya mambo ya kutekeleza ambayo yanatekelezwa na gavana Ken Lusaka na baadhi ya viongozi wa kaunti. Na tukisonga mbele, mtazamaji, tuangazie uchumi wa Bungoma. Uchumi wa Bungoma, mtazamaji, hukua vipi? Wewe kama mkazi wa Bungoma ambao labda unatutazamia kutoka kaunti hiyo, unaweza tathmini hali halisi kuhusu uchumi wa kaunti hiyo. Ukiangalia jinsi mgao unavyopatiana kwenye kaunti hiyo ni kwamba shilingi bilioni 12 zaidi hutolewa kwenye kaunti hiyo kila mwaka wa kifedha wa mgao wa bajeti na serikali kuu. Je, kwenye uchumi wa Bungoma unakuwa vipi? Kwanza kabisa tukiangazia taifa la Kenya, hasa hususan viwanda ni mojawapo ya ukuaji wa rasilimali ambao hutoa pia ushuru. Upatikanaji huo unapeana nafasi kwa ajira kwa wengi, kwa wakazi wa baadhi ya kaunti humu nchini. Hii leo mtazamaji, tukiangazia kaunti ya Bungoma, kiwanda cha miwa ambacho maarufu Nzoia ni kiwanda ambacho kimeweza kuwa na umaarufu zaidi wa uzalishaji wa sukari, ambapo sukari hii huuzwa nje ya taifa la Kenya na pia nchini Kenya kwa kuweza kupatikana kwa rasilimali, na uchumi wa Bungoma huwa unaenda juu kwa kiwango kikubwa. Na kiwanda cha karatasi, kwa mmoja ambaye hajafahamu, ambacho ni Rai Paper na Webuye, ambacho ni kiwanda kinachopeana nafasi za ajira na pia huwekeza katika mambo mengi kuhusiana na uchumi wa kaunti ya Bungoma. Usitokijua mtazamaji, mkazi wa Bungoma, ni kwamba kiwanda cha tubako na cha Malakisi ni kiwanda kikubwa ambacho kinazalisha uzalishaji mkubwa wa tubako, ambapo inatoa nafasi za ajira pia na ukuaji wa uchumi wa kaunti hiyo. Na kiwanda cha kemikali, kabla hatujatamatisha, kiwanda cha kemikali kwenye kaunti hiyo huwa kinatofautisha na kiwanda cha kahawa. Kiwanda cha kemikali huwa kinatoa fursa za kuunda kemikali ambazo zinatumika kwenye maabara mbalimbali humu nchini, kwenye hospitali, mashule na baadhi ya sehemu mbalimbali ambazo pia hupeana nafasi za kuinua uchumi wa kaunti ya Bungoma. Kama wewe mkazi wa kaunti ya Bungoma hujakifahamu hichi, ni kwamba kiwanda cha kemikali huwa kinapatikana kaunti hiyo. Hata hivyo, viwanda hivi vyote kwa ujumla vinaweza kutoa ajira, na kufikia sasa hivi ama kufikia mwaka 2019 vilikuwa vimetoa zaidi ya wafanyikazi ama kazi za ajira kwa zaidi ya 30,000 ya vijana kwa ujumla kupata kazi, kujikimu kimaisha katika kaunti hiyo. Inamaanisha kwamba uchumi wa kaunti ya Bungoma unaweza kuimarika na hata zaidi. Kwa hivyo tuna matarajio kwamba miaka ijayo kuna matumaini kwamba itafungua nafasi za ajira na hata zaidi, ikilinganishwa na jinsi ajenda za Rais William Ruto zikiainishwa kulingana na upatikanaji wa ajira kwa vijana. Inamaanisha kwamba kaunti ya Bungoma ipo imara na ipo kwenye nafasi za kwanza bora kuweza kupatiana huduma za ajira. Na tukiangalia kwenye huduma zozote zile za kiserikali na za kaunti, inaonekana kwamba baadhi ya huduma ambazo serikali imeweza kuainisha na kupatiana kupitia wizara mbalimbali, kaunti ya Bungoma inawakilisha kwenye huduma mbalimbali za kaunti za serikali na za gatuzi humu nchini. Mtazamaji, katika uchumi pia ukuaji wa utalii nikiweza kuashiria kwenye sehemu za utalii, Bungoma ni mojawapo ya kaunti, mtazamaji, ambayo inapeana nafasi ya kutalii. Wengi huweza kuzuru kaunti hiyo na kuweza kuzuru na kuweza kujionea mengi ambayo labda huchangia kwenye uchumi na ukuaji wa kaunti. Tukiangazia kwenye utalii, ni kwamba Bungoma ambayo ni kaunti na mlima Elgon. Mlima Elgon wengi huweza kuzuru maeneo hayo kwa asilimia kubwa, ambao ni utoshelevu wa kuweza kuweka nafasi ya kiuchumi na kuongeza uchumi wa serikali za kaunti. Na tukiangalia kaunti hiyo pia kuna tamaduni za jamii za kaunti hiyo. Ikilinganishwa, kaunti ya Bungoma inawanishwa na kaunti zingine za magharibi, ambapo ina zaidi ya makabila ndani ya jamii hiyo ya Waluya. Ina jamii ambayo inamiliki kaunti hiyo kwa asilimia kubwa, ambayo wengi wanaishi hapo ni jamii ambayo Wabukusu.
kabla sijasahau, ni jamii ambayo imeweza kukita kambi, kukita mizizi nafasi kubwa zaidi kaunti ya Bungoma, ni jamii ya Bukusu ambayo imeweza kushamiri. Lakini ikilinganishwa na jamii zingine, kila jamii imeishi kwenye kaunti hiyo, eneo hili la Mlima Elgon, ni kwamba zaidi ya jamii 5 ikiwapo Chachoni, Butura, Sabaoti, Teso na jamii zingine za Wakenya ambao wanaishi bega kwa bega kwa amani na jamii ya Bukusu. Inaaminika kwamba kaunti ya Bungoma imeweza kuwa na mchanganyo wa jamii tofauti tofauti. Katika nafasi ya kutambua nafasi hii ya kaunti yako na kujua na kuweza je, wewe kama mkulima una nafasi gani kuweza kukuza na kuwekeza katika usalama wa chakula humu nchini, ambapo tumeweza kuzingatia mengi kuhusiana na usalama wa chakula, ambapo mbegu zimezalishiwa mpya ambazo zinachukua muda mchache kuwekeza katika kufadhili mipango ya serikali ya usalama wa chakula humu nchini. Mtazamaji, wewe kama mkulima una lipi la kufanya ili kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula kwenye msimu wa upanzi ambapo umeanza na msimu wa mavuno mbalimbali humu nchini? Ni vyakula ambavyo wengi hutarajia na hutegemea katika pia kukuza uchumi wa taifa. Kaunti ya Bungoma ina rasilimali za kutuonyesha kwamba ina nafasi kubwa ya kutoa ama kuweza kuzalisha chakula humu nchini. Tukiangazia swala kuu ni usalama wa chakula. Kaunti moja wapo ambao hutoa asilimia zaidi ya 40 ya uzalishaji wa chakula, ikiwemo ni kaunti ya Trans Nzoia na maeneo bonde la Ufa, ambayo ni kaunti ambao za bonde la Ufa hutoa zaidi mchango mkubwa kwa asilimia kubwa ya uzalishaji wa chakula. Lakini kwa sasa, mtazamaji, ni lipi litakalo nufaisha wa Kenya kuweza kushusha gharama ya maisha, ikiwepo na kuwa na utoshelevu wa chakula? Ina maana kwamba ajenda za Rais William Ruto zitaafikiwa. Mtazamaji, je, wewe una lipi kuhusiana na utoshelevu wa chakula humu nchini na usalama? Kaunti ya Bungoma imeweza kutamatishia nafasi yetu ya gatuzi letu kuangazia usalama wa chakula na kutathmini hali halisi na mengi ambayo yatakuwa yakijadiliwa kwenye baadhi za kaunti kila gatuzi la kila siku ya Jumatatu kuanzia mwendo wa saa 5:30 hadi saa 6:30. Jina langu ni Emmanuel Marwa, nimekuwa wako hata hivyo nahoda kwenye gatuzi hili. Tupatane hapo mwendo wa saa 1 kwa mengi zaidi kuhusiana na haya. Usiende mbali.